nilisikia Chira amekufa. Nilikuwa nimeingia WhatsApp saa 9. Nikasikia Chira amekufa. Kuingia kwa live ya Mali Safi nikasema nikaona ni ukweli. So tumepewa direction na Abdu, tumekuja mpaka City Mochari. Ndio tunaenda kumuona. Yeah. Chira alikuwa nani kwako? Chira was my friend. My TikTok friend. Yes. Naweza kumbuka the last time mlikuwa na conversation na yeye. Conversation like tumeongea na yeye 2 days ago. Yeah. So nimeshtuka, kifo yake imenishtua sana. Yeah. Na pengine penye mliongea Chira alikuwaje? Alikuwa tu sawa. Hakuwa hata na dalili ya kifo. Alikuwa sawa. Hata nimeshtuka hiyo kifo yake. Yeah. Na imekuwa affect vipi baada kumuona? Bado sijaamini hadi nimuone. Nikimuona nitaamini. Yeah. Maybe Cindy unajua any close ya relative wa Chira kwa zako unasema kuna mwenye mesija any relative? Sijui relative zake. I'm just a friend to him. Yeah. Okay. Now, if you have any maybe last memories, kitu ambacho kilikuwa kinakuvutia na Chira wakati ambapo ulikuwa unasikia jina lake likitajwa na mtu? Chira was just a vibe. Alikuwa tu friend wangu tu. Yeah. Sawa. Don't go, call someone.